Museveni president wa Uganda tunuanga na amataku. Singa si violation nani badi nkuvumana mu luzungu kasasiro. Usicheze na Museveni. Now, Edward Awebwa, kijana mwenye umri wa miaka 24 kutoka Uganda, alifikishwa mahakamani kwa makosa ya kumlimbikizia matusi rais wa Uganda pamoja na familia yake. Edward Awebwa anasemekana kusambaza hate speech katika ukumbi wake wa TikTok, akizungumza maneno mabaya dhidi ya Rais Yoweri Kaguta Museveni na mkewe Janet Museveni pamoja na mtoto wao ambaye ni Muhoozi Kainerubaga ambaye ni generali katika idara ya majeshi. Koti lilipata kusikiza kwamba Awebwa alisambaza semi za chuki na matusi dhidi ya rais na kusema kwamba Rais Museveni ananuia kuongeza ushuru wa nchi yao. Hayo ni mashtaka ambayo yalifunguliwa kirasmi mbele ya mahakama, na zungumza hivyo alikiri kuhusika katika semi hizo na mambo haya aliyosema na kuomba msamaha. Ingawa magistrate katika kesi hiyo aliweka wazi kwamba kijana huyo aliomba msamaha, lakini ye mwenyewe hakuona ni kama the boy was sorry for his actions. Hivyo basi amepokezwa hukumu ya miaka 6 gerezani. Hata ingawa aliomba msamaha, lakini inasemekana kwamba msamaha wake haukuonekana kuwa wa kweli, haukuonekana kutoka moyoni, hivyo basi kuzawadiwa ama kupokezwa kifungo hicho cha miaka 6 gerezani. Kijana huyo ana miaka 24 tu. It's so unfortunate that has happened to him. Maybe aliona jinsi Gen Z's wa Kenya wanavyochukua hatua zao mikononi, the way they are reacting na jinsi wanavyosikizwa, akaona pia yeye Uganda can take that course. Lakini mambo si ndivyo huko Uganda, kwani mazito yamemfika na hukumu yake itabidi ahudumie. Museveni president wa Uganda tunuanga na amataku. Si violation nani badi nkuvumana mu luzungu kasasiro. Kitunuanga na amazi. Kiri nyisali nyise bintu nyine buli olucha. Buli olucha kati buli chimu chiteka ke misoro buli wamu. Kisona sende chagala kugula underwear olokuwa sende zigu underwear ate zichite chizirina. Achisira ni chino. Kasasiro. Gendo okongeze wa mwe Rwanda. Tunuanga na amazi. Ngaba gu Museveni. Fete tubate bisira ni mwe. Ali laki na kuzuzi natiro kugwa yugo chisajia gwe. Ogutu gulimo omuumbo gwa big gwe. Atengo omuzi gwa green. Echisira ni chino. Kasasiro fetu wako wakuwada wako wakuwada gana wande wakutu manjirida mse yafe wala mafena fena batuza la Rwanda tunuangana amazi gamu kazo genetika hata Museveni echisira niecho na echo na chitaba niyo chimuhozi echinyu omwenge nechipama mumpale ngao echagalira chipama bia unya nechinyia mumpale nechinyia mumpale wako wanga china china chesu wechiri nti tata aja kongezo musara ngure sabuni njoze chani anawea zechipamie pamie mu noma ngechinza kwa chinchinyo na guwa welele chisirani echo Museveni familia na yuna muningama tako gangi kaza siro udamu no inyise mitu njaku watogo gutuwe gugo Museveni njaku watogo gutuwe gugo muteke no matako gangi uloko ule gaunya ujo kumanyanti abanayo gana tulibanyivu njaku wateje chituwe echo nga yuna matako gangi kuteke yo alinja kusosa yo mumwa ulire ingiri jewa kairia ingiri jewa unyira jewa unya ujo kuteka ntine nisitu liba nyivu chisirani gwe na video sigenda kujisa na yu. Upo huru kushiriki maoni kwenye comment section. Tafadhali usisahau kusubscribe na bonyeza kengele ya notification ili upate kujuzwa kila mara nikipakia video mpya. Kwa heri. Museveni uyambala ndawe ya obatu yambala sinda chikiriza wali sija chikuru nyo mikuweka mkuveko kati jene te Museveni mkazi ya Museveni uyambala nika obana yetu yambala uyambala tu yambala ujino Muhoozi Kainerugaba locha ndawe uzipama mbo upami locha unyo mwengi nufuka mwanda wiya luachi. Wange eno video sigenda kujiteka yo mwejako kamera.